Acha inyeshe. Umetoka wapi? Tuone. Tuka kukemea mapepo huko. Ah, mmeona mkono wangu. Kazi sasa mnafanya sangapi kwa kanisani kwenu? Sasa watu sana wanateswa, wanateswa sana watu. Aje nyo watumishi mimi siwaelewi sana nyie. Yaani mbona watu uko smart tu? Unajua kazi yote unafanya sangapi? Ah, nenda basi akesho uwai sasa. Odia. Mama kuja nie vipi? Sajua tena tukua kupasha. Tukua kuweka vyombo. Kila siku nyenye ndo mnachelewa kuingia. Kila siku mnachelewa kuingia. Ndio dogo mtoka wapi? Tukua kupasha kuweka viungo safi. Sinajua tena maisha bila kuweka viungo safi. Mwanze kusali sasa. Ah, mambo ya ibada achana. Mwanze mnakaa na mchungaji huyo kila siku mnakoa uni bwana. Bila ndo kila kitu. Mambo ya ibada achana. Mwanze kusali bwana. Achana nayo mambo ya ibada. Mwanze kusali. Achana nayo. Ah, ingia ndani basi. Ila sister ni watu wako wasioelewi bwana. Kaka. Kodi. Nani? Ah. Dogo mimi kila siku nakukataza bwana. Hapana bwana, rudi nje. Kwa nini bro? Kaa huko vipi? Kama jo sister bila watu wako bwana sioelewi bwana. Fanyaje huyo? Si ni udogo bwana mcha Mungu kila siku. Njoo muangalie bwana. Jana mlisema nimechelewa. Na leo nimechelewa. Sasa kuna shida gani? Na huyu huyu. Dogo simuelewi yani. Baki basikeli yako pale kwanza upate maelekezo hapo. Sielewi yani nyumba. Yaani leo. Yaani sister dogo simuelewi kabisa yani simuelewi. Leo moto unakuwakia jamani. Sasa kwa nini nimechelewa na leo? Au umetoka hapo sasa? Mimi nimetoka mashineni. Na mnajua shida yote kila siku mimi naambia. Umeme unasumbua sasa hivi. Sasa leo umeme ulivorudi. Ana ana wao wenye umeme wanaokuta wapi wanao wao? Generator aje kunywa generator? Nani? Kwa nini sinyo generator? Mna mafuta mwe generator. Umeme unasumbua. Umeme unakata. Hivyo waka umeme mudu umeshaenda tayari. Ukikatika umeme jiongeze. Sasa nijiongeze kwa mama. Jiongeze ukikatika umeme. Sasa unamlea, unamlea mama huyo. Mama ukikatika umeme jiongeze wewe. Sasa mimi ningeacha watu waende nyumbani bila kula na nyie. Mtu ajeneleta hata kama mafuta yamepanda. Sasa shida unamlea sana udogo sasa. Leo sio hakuna cha kulea. Leo unamlea sana udogo. Apewa adhabu bwana kuweka besikeli hapo. Watu wanacheza mpira wanachelewa kurudi lakini wanaingia tu. Mimi na saba wasi. Weka basket chini. Basi sister leo mtoto uko huko nje. Kwani wako leo unalala hapa hapa. Umesikia? Nyumba zingine. Yaani unalala hapa hapa uingii ndani. Ili kesi leo. Wako kama mahakamani. Umesikia kesi Mbarikiwa mngepesa. Umesikia? Hapana kama mahakamani. Sasa hapa tunafanya. Ntumo, ntumo. Hakimu ntumo. Ndio, ndio. Yule hakimu yule. Asichezee. Kwani anaongea sana kile? Kwani anaongea sana? Naongea sana kwa sababu ni kwani anafundishwa nini? Yaani wewe unajua na ujasiri. Mimi nachoongea. Dada sikia. Kwani kwenye kwa sababu angalia hata ufupi. Kadogo afanye sana. Kwa sababu mimi mdogo ndo mnanione. Yaani na kwa dogo dogo mzidi. Ablo mzidi na. Dogo amezidi bwana. Unajua lengo la kwa kwako ni kunyamaza. Kama mtaki nikae kwenye nyumba yenu basi muongee lakini mimi sio dogo mzidi. Unyamaze angeisha kisoma na familia. Huyu apeleke mahakamani. Mimi kwa nini mtumwa? Kwani mimi sio mwana familia? Mtumwa anamshughulikia mtumwa. Mtumwa anamshughulikia mimi. Nisikilize. Dominic. China Dominic. Nikwambia kitu. Hii kesa ishii hapa. Abaliza kuwa sheria kila siku na kunywa unavyojisikia. Hii nyumba ina sheria yake. Kila mahali pana sheria zake. Na najua. Kwa taarifa yako sasa nisikilize. Hey. Naongea usiongee unapoongea. Kwa makini. Naongea kwa kimya. Lakini nyie waonezi. Kwanza kaa pale bwana. Hapo atuwezi kwa tunaongea umesimama kachini. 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 Kabu. Ama mashali. Chini, chini sio kwenye basikeli. Chini kabisa. Kuchelewa tu kurudi nyumbani lakini. Nimesema kazini huko leo jeuri. Mimi nilikuwa nawasagia watu nani unga nilikuwa nawasagia mama mama. Wewe ni msamaria mwema isese nzima yeye ni msamaria. Huyu hapa dawa yake ndogo sana. Au kwa sababu mimi nasali. Au kwa sababu mimi nasali. Sikia. Kesi. Huyu dawa yake ndogo. Dawa yake ndogo. Kaa chini kabisa, kaa chini. Tena ungekuwa na viatu.
Yaani huyu dawa yake ndio. Tukipeleka kesi yake mahakamani, hapewi haki mwingine. Yakoba na sali kwa nabii. Tumo chinda dawa yake. Yakoba na sali kwa nabii. Chinda Dominic Brazo. Unasikia? Unasikia bro? Umesahau wanakuhukumu huko anacheka. Ndio. Wanakuhukumu huko anacheka. Utoboi Brazo, chinda Dominic utoboi. Lakini onee. Utoboi mimi naambia lakini utoboi. Sikia nikwambie kichenye kwenye kesi yake. Dominic Mush use. Use. Asbib use. Yakoba amechelewa ametoka kwa nabii. Oh tuna shida tunakemea mapepo amerudi usiku amefunguliwa. Lakini mbona mimi tu nikichelewa tu kidogo tena mimi nafanya kazi za maana. Hii nyumba ina sheria, sume vunja sheria kidogo kidogo tumevunja. Na leo umemlikata nimechelewa kusaga mahindi hatu. Si unamjua Nema? Nema bado hajafika mpaka saizi akifika anaingia. Sheria iko mikononi mwake. Shida unyefanya mwema blaza. Shida unyefanya mwema yani usitaki kutii sheria. Unyefanya mwema. Yaani wewe inatakiwa uwe mwema. Kwa sababu kwanza mademu hutaki kuelewa. Mimi ndo nimegundua. Ah mimi ndo nimefahamu sasa hivi. Sikii sasa chama. Kumbe mimi nalielewa kwa sababu mimi naabudu kwa sababu mimi nafanya ibada. Unamjua mchungaji Mbarikiwa? Mimi nafanya ibada. Unamjua Mbarikiwa kama kifasiri? Sawa na sasa nimefungwa hivi hivi sasa. Wewe unamfikia? Sasa yeye kesi yake imehukumiwa. Akimu anacheka. Unamjua kimtumu? Walihukumu anacheka blaza. Walihukumu anacheka. Tena tena yule mwanasheria wa serikali. Yaani yule tena kijana. Sasa mimi kaka kwa tukuchelewa kwa afu nyinyi msio. Sikia dogo, sikia dogo. Mimi kuchelewa kuingia ndani mnaanza kunipeleka mimi kwa nani? Nataka kiwasha. Kesi kadogo hivi mnanipeleka mimi mahakamani kadogo. Ninavyoongea usio naongea. Mimi nilikuwa natenda mema. Nilikuwa kufanya wema. Mimi nasaga ma. Nilikuwa nasaga mahindi. Naomba tuelewane. Umemo likata. Umechelewa kurudi. Niwasagie wa mama mahindi na narudi nyumbani. Sasa blaza wewe chini ya domi kutoboa. Domi sheria hii nyumba. Utakiwa kunijibu. Utakijibizana. Sheria sasa. Sikia sisi. Sheria ya serikali kwenye kesi ya Mbarikiwa. Anaitwa Dominic Mush. Sheria za kipuuzi. Yaani ule tena wewe mwili mkubwa. Yaani simple looking. Kadogo kadogo kama hapo. Tafu ni working. Simchaga yule. Kanacheka. Kanasema hivi. Na viingereza wenu mmesoma. Sikia sasa. Kalimwambia Mbarikiwa hivi. Wakili wake akauliza Mabukusi akisema mbona muuliza mtaja wangu? Maswali nje na kitu alichokizungumza. Kale kijana sasa simple looking. Kalisema mimi nina uwezo wa kumuliza kitu chochote hata kama hajazungumza. Sasa ulichokuwa kwake pale. Chini wa kila serikali mimi ni kama Mbarikiwa amehukumiwa miaka mitatu. Wewe na kaburi haka. Miaka mitatu na. Mbarikiwa miaka mitatu na siku 14. Kwa nini amefanya? Sasa kwa sababu ya ulivyo ulivyo. Wewe unasali blaza. Unafanya kuingia. Upuuze sasa. Wewe unajua kusali blaza. Sasa bwana kesi tu hapo wewe. Wewe blaza unavaa na kebu bwana. Bwana acha mnanifundisha. Vaa na kebu blaza. Unaenda kuvaa jela. Unaenda kuvaa jela blaza. Haya, acheni tu ninyi. Sasa leo uingie. Tumalize kwanza. Wewe sister baki naye uko. Ngoja ni maelekezo kwa mshindi. Sio na hapo na kuzungumza. Sasa mwanzo kwanza vaa na kebu blaza. Mimi ni kwa na kebu blaza. Napoteza na mda wangu. Napoteza na mda wangu. Vaa na kebu hiyo. Basi unalala hapa. Lakini sister vitu vingine mwema. Yaani leo unalala. Basi sasa kama unalala utampa fever kwa sababu ni damu. Yaani leo unalala hapa. Kwa mama watu wamechelewa kusaga, mama mlikata. Nimechelewa tu kidogo. Nimechelewa tu kidogo nilikuwa nasaga mahindi. Sister leo utalala nje kama unalala utampa fever. Unafanya kutenda mema, kufanya mema. Kwani ungefunga mashine ukaondoka ingekuwa nini kijani ungepungushwa nini kwa sababu? Sasa mimi ningewachaje wa mama watu wana siku mbili mama mnakata. Walala njaa huko sasa tuyajui hayo. Wakila njaa. Wewe familia yako. Wakila njaa. Wewe jana umetoka umeenda shule. Familia yako blaza. Sio familia yangu lakini si wote watu wako. Wote ni binadamu. Wako wale. Unajua huyu leo kwangu kesho kwako na kuhusu leo kwangu kesho kwako wewe damu yako kwanza nakuchelewesha endelea na maisha yako leo yani ulale hapa taruka taruka hata ukuta uruke uone uruke uone nipelekeni tu kwa kimwenu nipelekeni tu kwa hapa chini ya kimwenu kiruka utoboi kwanza na Dominic Mush sawa utoboi bro nisi sitawa ingia ndani fanya kesho ndani hivyo hapa tena akija au ni msubiri hapa hapa dadangu anakuja dadangu kipenzi sana. Yes, mnajipendelea nyinyi mnajipendelea. Si mnajipendelea. Yaani unachana na huyo bwana. Umechelewa. Sheria nyumba yetu tumevunja sheria tumevunja sheria. Hamwangalii tumevunja sheria ni kwa nini? Ni kwa nini saga mahindi mashine wewe mnasumbua? Hamna bwana. Hizi sheria za nyumba. Hai nyumba zingine za kuhama tu jamani. Unaanza kujutia kwani nilizaliwa kwenye hizi familia. Sasa mimi nimechelewa tu. Ni kwa nini saga mahindi nimechelewa tu? Lakini wanapita wengine hapa wanaingia walikuwa kucheza mpira wanapita tu kirahisi. Bado naongea. Ah, toka bana. Nifungeni tu simesema mnanifunga siku ya kimnani pelekeni. Na ile mnanitishia mimi. Eh. Yaani wewe dawa yako ndio kwa mtumwa wako. Nende mnanitishia nini? Hamwangalii watu wema. Kaka anashinda kila siku kucheza mpira. Kila siku anashinda anacheza mpira afu mnaanza kuna nini kunisumbua sumbua tu mimi. Sheria sheria. Mwa mnaangalia mda mwingine sheria. Zisiwe zinapita kwa binadamu. Asa mfungulieni ba medi wenu maana msema ni watu wema. Na wewe kaa huko umechelewa kurudi bana.
Umechelewa kurudi na wewe kaa huko. Sister umechelewa na wewe kaa huko bwana. Bwana ingia ndani sio udogo. Mimi nimechelewa, mimi nimechelewa. Naanza kupitisha. Hebu jifunge kikao vizuri ni mwao vizuri kabisa. Wao jamani. Wao. Dada. Yani huko kupata habari njema. Habari mpya hizo. Mbea tu, mbea. Yani nakwambia wewe acha tu. Hebu niingie kwanza ndani. Huyu tuachane naye kwa sababu wa kulala hapa. Yani huyu lazima awe anabaki hapa. Huyu wa kulala hapa, huyu wa kulala hapa. Nimetoka huko zipo nyingi habari. Wewe tutaenda kuzungumza. Na habari za Mbarikiwa aliyehukumiwa, umesikia? Mwenzangu. I'm just kidding son. Ndio maana nakwambia huyu ndogo huyu tumemwambia dawa yake ndogo kweli. Mimi najiendea tu kwa rafiki yangu kama kulala hicho bora kweli. Kisa tunapenda kwa mtumbo. Lazima wewe utakurudi baadaye kufungulii. Mimi ndo niko hapa, mimi ndo top. Ndio. Baadaye nakuondoa umesinzia na spaghetti na yani yule hanaga mzaa. Hanaga mzaa kabisa. Anaingia ndani. Akiruka fence huyu. Sio kuruka fence. Si nyinyi mnazingua. Mimi naenda kuongea tu na rafiki yangu. Kama atakubali mimi nalala. Usimkaidi. Hata kama sheria yenu usikulala nje. Mimi kama mnazingua na yeye. Kwanza akana naye uchinge. Ikifika mna mimi nitalala hapa. Acha na yani leo unalala hapa. Sasa nitaotea usiara sisi. Mimi niko vetini hapa. Njoo mdogo wangu, njoo. Mdogo wangu njoo. Mwamba tunaingia. Mwamba niko hapa. Sasa mimi nalala. Eti unasemaje? Eti huyu. Nyasi mko kwenye mpira kucheza mpira. Simecheza, simefanya mazoezi mwili ume. Yaani umekuwa fit. Ndio. Wewe unaona tumfanyaje wewe? Tumkomeshe wewe. Akomeshwe. Akomeshwe huyo. Akomeshwe. Ndio ndo akomeshwe. Alafu ndo akomeshwe huyo. Nilikuwa kusaga mind. Nafanya vitu vya maana, nimechelewa kwenye vitu vya maana. Naleta sheria kwenye vitu vya maana. Nenda. Nenda kwanza bwana, nenda bwana, nenda. Nenda. Najifanya wema. Wema watu, wema watu. Nenda ukamwa akupe chumba cha kulala leo huyo Yesu. Kamwite Yesu akupe chumba leo. Hey, sasa hivi nachokitaka, nachokitaka unipe habari za Mbarikiwa. Samani bwana, kila yule dogo unamwonea. Tunafanyaje? Dogo yule ni mwema. Unamwona huyo? Yaani kwa kachanganyiki. Ukimpeleka kwa kantu kwa ntumo. Unasema ni kachanganyiki. Na yule Dominic mimi nilikuwa kwa siku ya hukumu. Walimhukumu Mbarikiwa akiwa anacheka. Yule dogo atamuumiza yule. Kweli kabisa. Unaona kuna kachongea huyu. Hebu unajitambua sekunde 3 tu. Mama yake yani wema wake ukoje kwa mfano. Udogo mwema, angalia maisha yake anavyoyatoa na wasaidia watu. Anawasaidiaje kwa mfano? Kwa kufanyaje? Kama anawasagia mashine, mama mwingine anafika pale hawana hela anawasagia bure bibi wala wajiwezi. Anatupotezea muda. Kweli kabisa, yani anatupotezea muda. Unaongea nini? Ila ajira yangu mimi naipenda. Ajira yangu mimi naipenda. Kweli kabisa. Kana sema nini aka? Unasema? Ni kweli. Na unaongea nini? Tena yani wewe aka tutakaa. Hawa ndio kuchana masikio. Wewe tutakuchana. Unasema afika na cheka. Dogo twende. Achana nao. Yaani nakwambia. Nadhani wewe hauna habari sawa sawa. Mimi sasa kwenye hukumu nilikuwepo. Ulikuwepo? Nilikuwepo. Amehukumu miaka 3 na siku 14. Wangu. Nikae chini ndo tanielewa. Miaka 10 na ngapi? Miaka 3 na siku 14. Nilijua siku 14. Halo sister. Amehukumiwa. Tutawapeleka kule. Hebu wacha tuendelee na kwetu. Sasa basi. Ndio. Hukumu ya Mbarikiwa imetoka jana. Usiniambie. Leo tarehe ngapi? Sio tarehe 30, tarehe 30 jana imetoka. Habari yani ukiingia kwenye mitandao na kwa habari njema ndio hiyo. Yaani habari ndio hiyo. Habari ya hukumu ya Mbarikiwa. Ehe. Sasa yule tutakumkomesha ni kimoja tu. Tukimpeleka kwa mtumu. Yule hakimu yule. Yule jamaa hatari yule. Mimi nilisikia hata wafungwa walio kule gerezani kule wa mabusu wale. Yaani wakipelekwa wakiambiwa hakimu wako ni mtumu. Mimi nashtuka nalia pa. Mwana yule jamani yani yule sasa yule ni atende huyo sasa yupo komesha yake anaitwa Dominic Mushi. Dominic Mushi si mchaka usini yani yule simple in looking but tough when working. Unamjia mabukusi kwake amekoma. Anamwambia hivi mabukusi kama ndio tusogesogea pale sasa pale alimwambia mabukusi hivi anasema mabukusi alimuuliza akasema wewe mbona unamuuliza mtaji wangu maswali ambayo yako nje na alimuuliza ndio alisema hivi alimwambia hivi unasema
Akasema yani mimi na uwezo wa kumuliza, yani mimi na uwanja mpana naweza kumuliza kitu chochote. Basi ni jeuri. Huyo ndio nikaona sitakufahamisha vizuri. Huyo ni wakili wa serikali. I say. Eh mama. Yule sasa ndio. Unafikiri unachoma? Nikajifanya. Nakauliza kana jeuri jeuri. Nakauliza wewe ulikuwa wapi? Eti mara umemlikatika, umemlikatika, watu walikuwa wanaweka maende, nikaanza kuwasagia sababu kina mama kwa sema watu wako wanalala, watoto wao wanalala njaa, umeme nyumbani, umeme umekatika, hawana unga, niwasagie, si nini? Kajibu jeuri. Nimesema ni yule huyo mtoto. Itabidi apelekwe. Huko huko, yani wakili wa serikali ndio amenikumbusha. Havuki. Kaambia, ukikaona ndio amenikumbusha. Mushi. Aha. Simple looking but tough in working. Ukikaona kepesi kepesi lakini maneno na matamko mazito. Ah, achomoki, achomoki. Asante kwa kuwa bado wanyama wajanakula sio mbaya, lakini Mungu ujulikane tu. Hizi nyumba tuzinye tuna kazi na sheria za ajabu. Ina ya maisha ajabu sana ya maisha. Umelala hapo, umelala hapo. Sasa njoo. Mdogo anastahili adhabu huyu. Hivi tuongee mzuri. Sasa alivyolala hapa vibaka wangempora usiku, wangemua hapa mlangoni. Kesi ungefanya. Au angekuchoma kisu angekuwa. Baraka sema mimi baridi imenipiga hapa afu naanza tena kuniamkia. Kwa hiyo mmelala ndani yote. Sister ndio mimi nakwambia huyu dogo kazidi. Amezidi. Mdogo tumchukulia hatua. Tumchukulia hatua dogo. Wewe fundisha. Sasa wewe unakumbuka maneno kwa ndani kwanza. Unakumbuka maneno yule wakili wa serikali. Akaja anamwambia yeye akaja anatoa. Ah yeye ndo. Anamwambia hakimu kwamba apewe adhabu kubwa ili wafundishwe kwa wengine. Na wakati mawakili wengine wanasemaga mpunguzie adhabu, yeye akisema apewe adhabu kubwa. Lakini mdogo ndo anasema udogo akapewe adhabu kubwa ili fundishwe kwa wengine wenye jeuri. Kulala nje ya mtusu. Nimepigwa na baridi. Sasa ulivyolala hapo wangekuwa hauna marafiki. Lakini mimi si nimegonga hapa jana ndio umekataa kunifungua. Hauna marafiki wewe. Kwa mnataka mnipe kesi mimi jana si nimegonga hapa umekataa kunifungua. Udogo kapewa adhabu kubwa mbona kwa fundi. Nimeenda kwa rafiki yangu nimemwacha basikeli. Nimeenda kwa rafiki yangu nimemwacha basikeli. Ndio unaacha basikeli afu unakuja kulala hapa nje. Sasa mtaka ongeza basikeli stahili fundisho. Ongeza basikeli. Na stahili fundisho kwa wengine. Unafikiri giza leo usiku wote wa. Udogo tumpeleke kwa hakimu. Tumpeleke. Sheheuli mimi sitafanya ndio kwa ajili ya wengine. Kazi ndogo. Kazi ndogo. Itabidi atoe fundisho ili uwezo wake. Wakili wa serikali. Akaja na hukumu Mbarikiwa. Nifanyeni mnavyotaka. Sasa adhabu kubwa. Akiwa anacheka yani anatabasamu. Mnavyotaka nifanyeni mnavyotaka. Akiwa anatabasamu. Na yule hakimu yule ulimwona yule hakimu yule. Wewe kwa mtumu. Ulimwona yule hakimu mtumu? Yes, umeamua. Ye hana mengi. Kama timu. Hana mengi. Amefika pale, amehukumu, hakuna cha fine, hakuna cha mtumio kujieleza, sio nipunguzie adhabu. Ameondoka na niwani yake. Chapu kwa haraka. Chapu kwa haraka. Yule ndo mzuri yule. Dogo wewe kwa kufundisha. Yule ndo dawa yako yule ndo dawa yako. Kwanza asikusumbue, asiongee sana huyo. Dawa yake ndogo huyo. Awe fundisho kwa wengine. Hamna. Mimi jana nimegonga mlango. Mimi jana nimegonga mlango hamjafungua. Sasa mnanipa kesi kwamba nimechelewa kuingia ndani wakati mligoma kuligoma kunifungulia mlango. Unastahili adhabu wewe. Ila wewe dada katili. Nika kosa tu kadogo lakini. Katili ndio utaona ukatili wangu sasa. Yaani nimesema hivi nikisubiri kupambazuke asili itapoa. Kwa kabla ya kuja pambazuka twende yani asubuhi tukute pale pale. Saa 11 twende kwa hakimu twende tena leo hukumu. Kwa hakimu mtumbo leo hukumu. Mimi siogopi hakimu wako. Kakosa kadogo. Hapa tumekuja mbele ya mahakama kama mheshimiwa alikuwa ameahidi kwamba leo ni hukumu. Naam. Basi mtumio niko naye hapa. Ndio. Nadhani tuko tayari. Chukua siti. Mtumio simama hapo. Mheshimiwa hakimu,
Kwa jina naitwa Dominic Mushi, wakili wa serikali. Kwa sisi upande wa serikali tuko tayari kuendelea na hukumu hii. Na jalada ambao tumeletwa kwa ajili ya mshtakiwa upande wa jamhuri na upande wa mshtakiwa, tetezi ulisikilizwa na mashahidi wamesikilizwa. Kwa sisi kama mahakama, leo tarehe 29 mwezi wa 9 mwaka 2023 tunatoa hukumu juu ya ndugu Petro kwa sababu ya makosa ambayo amefanya, na tutatoa adhabu kubwa ili ikawe fundisho kwa watu wengine, ambapo watu wengine hawatarudia kufanya kosa kama hili. Basi kuanzia leo tarehe 29 ninamhukumu Petro miaka 3 siku 14 paka hapo atakapokuja kutoka gerezani. Basi kesi imeshia hapo na basi polisi wao wakachukua. Ila Dominic, pongezi kwa kazi nzuri uliyofanya. Mungu atakulipa sana sana kazi uliyofanya. Asante. Hata kujitetea tu hata kusema labda atamke hata maneno mali matatu. Kweli jamani, inawezekanaje? Kama Mbarikiwa vile vile. Ukitenda mema ni kwa ajili yako mwenyewe na ukitenda ubaya ni kwa ajili yako mwenyewe.